imara, katika msingi ambao umetukuka, katika msingi ambao ni wa mapenzi yake na makusudi yake, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, ambia Bwana, ninahitaji ukanijenge mahali hapa, ninahitaji ukanijenge katika mawazo yangu. Ambia Bwana, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa mawazo mapotovu, ondoa kuvima watu na macho ya mwili, ondoa chote ambacho hakiitanishi na jina la Bwana. Nena na Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji ukaniguze mara tena, ninahitaji huu upenyo, ninahitaji sauti itokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Nena na Bwana, mwambie ninakuhitaji. Nena na Bwana, mwambie ninakuhitaji. Usiseme ya kwamba hakuna uwepo wa Bwana. Mawazo yako ndio yanakutuma kufikiria hayo, sababu huko mwilini. Lakini wakati ambapo unajiachilia kwa Bwana na kumwambia ya kwamba tawala mawazo yangu, tawala mwili wangu, tawala hisia zangu, Bwana anaenda kunena nawe na anaenda kukuinua mara tena, sababu Mungu wetu haenendi sawasawa na mawazo yetu, haenendi sawasawa na makusudi yetu, sababu neno lake inaniambia ya kwamba kama jinsi ambavyo mbingu na dunia ziko mbali, hivyo ndivyo mawazo ya Mungu na yetu iko mbali, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Baba ukatujenge, tunahitaji ukaimarishe msingi wa imani yetu, tunahitaji ukatuinue katika wokovu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa, unatawala milele. Wa rehema na neema Jehova ni wewe. Tunakualika mahali hapa, ukatembee Baba, ukatunguze mara tena, ukatunguze mara tena, ukatunguze mara tena, na ukatujenge katika mwamba imara, mwamba usiotikika. Tunahitaji ukatujenge Jehova, tunahitaji ukatujenge, tukakujue zaidi, tufute karibu nawe, tufute karibu nawe, tufute karibu nawe, tukakujue zaidi Jehova. Ukabadilisha mawazo yetu, ukabadilisha matendo yetu, ukabadilisha Jehova nia zetu na lengo zetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunahitaji kukujua zaidi, tunahitaji kukujua zaidi. Nafsi zetu ziko na kiu kwa ajili yako Baba, nafsi zetu ziko na kiu ni kwa ajili yako, nafsi zetu ziko na kiu kwa ajili yako Jehova. Kama jinsi ayaro arukavyo akitafuta mito iliyo na maji, vivyo hivyo Baba, nafsi zetu ziko na kiu kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu. Ukainuliwe Jehova, ukaiminiwe mahali hapa, kwa kuwa umetukuka Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, mponyaji mwema, mwenye enzi na utukufu, and you will never share your glory with that man, my Father, in the mighty name of Jesus. Father, we worship you, Lord, we adore you, in the name of Jesus. Father, we worship you, Lord, we adore you. You are great King Jesus, you are great our Father, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Father, we worship you, Lord, we adore you, in the name of Jesus. Father, we worship you. Hallelujah. In the name of Jesus. Kanisa, this is the word of God. Kanisa, this is the word of God. The Psalms, the book of Psalms, chapter 37. In the book of Psalms, chapter 37, verse 1 downwards, this is what the Bible says. Don't be envious of the evildoers. Usikasirike kwa ajili ya watenda mabaya. Usiusuru kwa ajili ya wale ambao commit your word, and he shall do it. Kabidhi Bwana njia zako, mtumainie Bwana, ukaishi kwa hii dunia kwa ajili ya kumpendeza Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Lakini wakati ambapo tunachukua kawaida ati lazima Jumapili nipatikane kanisani, na kutoka Sunday, kutoka Monday mpaka Saturday tumekabidhi njia zetu katika mambo yetu ya dunia, tumekabidhi njia zetu kwa ajili ya kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tumekabidhi njia zetu kwa ajili ya kupiga wengine vita. Lakini Jumapili inapofika, we are holier than thou. I'm telling you, we are lying before God. Tunahitaji kukabidhi Bwana njia zetu, naye atatupa haja za mioyo yetu, naye ataimarisha njia zetu, ataimarisha misingi yetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Bwana, hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana, sababu ni Mungu mkuu. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati ambapo tunaingia mahali hapa, hatuingii mahali hapa kwa ajili ya mashindano, hatuingii mahali hapa kwa ajili ya kujionyesha, hatuingii mahali hapa sababu we deserve to be here, but it's just by the grace of the Lord. It's just by the grace of the Lord. Think about that. The time you leave everything that you own and you enter into this house, it's not business as usual. It's not business as usual. The Lord is here to do His will in the name of Jesus. So the time you worship the Lord, the time you praise the Lord, the time you hear the word of God in this altar, it's not business as usual. It's not business as usual. Na aliye na masikio naomba akasikia kwa jina la Yesu Kristo, sababu neno inaniambia ya kwamba there's nothing that is hidden before our God. And in the book of Hebrews, He has the power to search our hearts. So before you enter this door, it's better you surrender everything unto Him. You surrender even your speeches, even your thoughts, even whatever action you are planning to do in this house into His same hands, that may the Holy Spirit of the Lord lead us and direct us in the name of Jesus. When we give us a worship song, worship the Lord from your heart and understand whom you are worshiping. Sio mimi unayeabudu, sio mimi nilijipa kipawa cha uimbaji, hata cha uombezi, hata cha kuhubiri neno, ili kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Don't see me, see the Lord your God who has called you in the name of Jesus. Lord, we worship you in the name of Jesus. Hakuna mwingine kama wewe, wewe ni Mungu Baba yangu, nakuinua, umetukuka na kuabudu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, tukuze Yesu kwa kuwa anastahili. Ni nafasi nyingine ametupa kwa mahala hapa, anastahili mabudu yetu. You do not worship because I'm worshiping. Let us worship because we are worshiping the Most High. Anastahili mabudu yetu. Anasema na kila kiumbe chenye uhai kimpe sifa. He deserves our worship. And we worship you this night, Jesus. We give you glory, Adonai. Ewe mwanzo, tena ni mwisho, Simba wa Yuda, utashindwa. Sauti yako
Praise God. Praise God again. I keep on saying this and I'll say this again. Let us stop mocking God. Praise God. There is bitterness in our hearts. Praise God. Yet we are worshiping God. Ni Mungu mgani huyu? Which God is this? Which God is this? What nonsense are we doing in his altar? Praise God. S2 Square. Mwathani nyarateririe arandwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko
Muthenio na rucio gugakionge no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umothe thamathamagio irathimo nyumuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru aria ndatoraga ndithabarĩinĩ nginyĩre aria marĩ mbere aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru kuria we turutete ona ni wega ni kuria we uratutwara kona kwende turi ahoi arwega na no ithwaya ututwite aheani nowe ugatutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru Hallelujah, you are the great physician, Jesus Christ, Son of the living God. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema na daima ni dawa yake njema.
man of God katika hii nyumba. Na ndio tunawaalika hapa akuje mahali hapa. Mkaribishe kwa makofi, kwa kelele na shangwe, sababu leo ndiye atatulisha neno. Na ile yote tutapokea, ikiwa ni ya kutukemea ya ready. Bwana asifiwe kanisa. The Spirit of God amenena. Tuko na unafiki katika kanisa. Yes. Tunapigana, sijui mashindano ni ya wapi. Wamboi, that is your purpose in this church, and that is why God called you to be here at a time like this. Bwana asifiwe. So before I go to the word of God, I would like us to go direct to prayers of repentance. Bwana asifiwe. Edwin, give us that song. And as we pray for repentance of our sins, we be very sincere to ourselves. As Wamboi, being used by God, has said that we are just doing nonsense in the house of God. Praise the Lord. Amen. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised. Usikae kama mmenyamaza. We want to call the presence of God in this service. Praise the name of the living God. So you sing as if you are singing for the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Edwin, you can give us a more deeper than worship. If that one is not working out, you can lead us with the worship. Yes. Twakupa utukufu na heshima, And you sing like you are meaning. twakuabudu pekee. Siangalie your neighbor. Don't look at your neighbor. It is now you and you alone with your God. Yes, we can go even to our knees. This is the time of repentance. This is the time of repenting back to God. We have made this altar, this sanctuary as a marketplace. As we honor you, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh. Yes, you cry to the Lord. Cry to the Lord to cleanse and to create a new heart and a pure heart. Oh,
wa vyote duniani na mbingu tunakuinamia. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu. Ajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi Thank you very much. Let us all pray. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before your holy presence this hour, Lord. Jehovah God Almighty, we give ourselves to you, Lord. We give our hearts to you, Jehovah Master, King of all glory. This morning, God Almighty, you are our King, you are our God, everlasting King. My Father, we have sinned against you, Lord. And we pray, Jehovah Father, that you may hearken unto our cries this our Jehovah. Lord, we pray that you may forgive us, Lord. The Bible says that if we say we don't have sins, Lord, that truth is not in us, Lord. And we make you a liar, Jehovah. We have committed sins, Lord, even in this altar, my God, even in this house called by your name, oh Jehovah. We pray, my Father and my God, that you may forgive us, Lord. May you turn us back as your sons, in the name of and give thanks. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tukijua ya kwamba tuko na dhambi ama tumetoka njia za Mungu, tunarudi pale pale na tunaitisha msamaha. Bwana asifiwe. Naomba mkaweze kuketi. Turn to your neighbor and tell him or her, welcome to the new month of November. This far we have come. It has taken the hand of the Lord. Praise the name of the living God. There are many people who started in January. There were people who were alive yesterday. It was date 31st October, but they are no more. Praise the name of the living God. But for us, God has given us a chance and an opportunity to be in his house. Remembering that we were all created for a purpose. Praise the name of the living God. Are you living your purpose? Ask yourself, that is your question. Are you living as how God purposed you to live? My name is Carol. I love the Lord as my personal Savior. Without wasting more time, let us go direct to the word that God gave me for each one of us. The title of my message is How to Win Battles or a Crisis in Godly Way. I just want to thank you, the Lord, because of the people who stood here in the altar before I came. I thank you, Teacher Alice, for the word, even for our brother who has taught us about the velocity of prayer. Our brother there also talked of the same, about seeking God, knocking, and God will answer us. In fact, when I was just seated there, I was saying my brother is preaching whatever I have. Praise the name of the living God. Our brother here has told us that if we want to get breakthrough it doesn't just come. It's by prayers. And it is not a one-day prayer, but a continuous prayer. Another point he has told us, it's about prayer and fasting. Praise the name of the living God. Okay.
No one can succeed him or herself by himself or herself. Praise the name of the living God. Despite who you are, despite your professional, despite your family, which family you come from, nobody, no one can succeed by his own. Praise the name of the living God. And for us, brethren, those who are called by the name of the Lord Jesus Christ as we are his sons, we get victory from our God. Praise the name of the living God. And to have victory from God, we have to do two things which are very relevant. And I'm hoping, please, it's good to have notes. It is good to have notes. But if you have a good memory, thank God you are blessed. The things that we need to have, the one is to call God and also to love God with all our minds, with all our soul, with all our heart, with everything we have. So, what is a battle? A battle is a fight between two individuals. Ama kupigana. Kupigana ni ile kupigana baadhi ya watu wawili kama mnang'ang'ania kitu. Bwana asifiwe. Nitaenda tu nikitajataja watu kadhaa, alafu tutaingia kwa the main character ama yule mfalme ningetaka tuige kutoka kwake. The Bible says that we should not trust in our own strength. We should not lean on our own understanding. And for sure, the Holy Spirit has just rebuked us that we are leaning on our own understanding. If you are there and you are a preacher, you are just leaning on your own understanding. If you are a praise and worshiper, you are just there leaning on your own understanding. The Lord is saying we put away our own understanding and we surrender all to him. Praise the name of the living God. My dear brethren, my dear sisters and brothers, if we want to walk with God, until we put away our own understanding, until we give and we surrender all to God. I know those who are mothers here or parents, when you are holding your child on your lap, and maybe that baby is just moving himself from any side, as a mother or as a dad, you try to hold that baby not to fall. So, meaning that baby is not leaning on his or her own understanding. He is leaning on the understanding of the parent or the care of the parent. Bwana asifiwe. There are some characters here I would like us to learn from. And most of my message will be coming from the book of 2 Chronicles, from chapter 14. I'll be just, nitakuwa naenda tu nikiguza kidogo kidogo. We understand that the book of Chronicles, it's full of the kings who were reigning in Judah. And in 2 Chronicles chapter 14, we see the king Abijah. King Abijah was a king of Judah, but he was a very wicked man. He did not do anything good. He did everything wicked in God's eyes. Bwana asifiwe. So the sins of his father, which they did, he also did. Mark my words. The sins of his father, him also did the sin. Praise the name of the living God. I would like also to remind each one of us that the kings who were reigning in Judah, it was a family rulership. Because we can see Abijah was a king, and after Abijah died, we get King Asa, who took over from his father. Praise the name of the living God. Be marking the characters of those people I'm mentioning. I'm now to character of Asa. So Asa did not do any wicked ways as his father Abijah. So there is a difference between Abijah and also Asa. It is not a must that whatever our parents did, the sins our parents did, that we should do them. Praise the name of the living God. So we should have a difference. And we see that King Asa didn't do any wicked things. What King Asa did, number one, he took away the altars of his father and he destroyed all the altars. Praise the name of the living God.
And also he took away the strange gods which his father Abijah had. The Bible says that we should not have any other God except Jehovah God. Praise the name of the living God. That is a commandment from our Heavenly Father. And if there is something that God hates, it's when we have our other gods. And other gods can be, you yourself, you can be a god. Your parent can be a god. Your pastor can be a god. Your work, everything, name it, even money, it can be a god. So Jehovah God is telling us that we remove or we put away the gods we are having. We can remember a time when Jacob was going back together with his wives. And Laban realized that his gods had been carried. And because Jacob had not known about the gods, they brought chaos and they brought death. Praise the name of the living God. So, there is nothing which God hates like having other gods. Praise the name of the living God. And when we destroy all these gods, God brings rest to us. Praise the name of the living God. And we can see that after Asa broke all these idols and even removed the idols, there were no more wars. So when we have other gods in our lives, vita zitakuwa zinatufuata moja baada ya ingine. Bwana asifiwe. So check yourself and you ask yourself, call yourself your meeting. Do you have other gods which are making you to have more battles? Because when you have only one God, Jehovah God, he gives you rest. Praise the name of the living God. If you see you don't have rest, call yourself a meeting and you know where you have turned away from God. So we see in this kingdom in Judah, there were many battles from different people. There is a time a battle rose, and it was from the people of Zerah and the Ethiopians. It was a very huge battle. Remember, Asa knew God, and all through he has been asking and seeking God in his battles. So, something to learn from that whenever we have battles, we need to seek God. Praise the name of the living God. If you have a battle, don't start looking for other solutions. If you truly know God, go to God and you inform him and you seek him about your battle. Praise the name of the living God. And we see when the Ethiopians and also the Zerahs came to fight the Judah people, because they had a word, God had promised them that if they obey God, if they keep his commandments, that he will fight their enemies. Bwana asifiwe. Gaida henanagia. God is not a man that he can lie. If God gives you a word, he doesn't change. Even if these people previously, they were having other gods, God is a God who keeps covenant. Praise the name of the living God. And they smote the enemies, and also they overthrew them, and they destroyed. As we all know, the book of Jeremiah chapter 1 verse 9, chapter 1 verse 9 to number 10. Somebody to remind us about that verse, Jeremiah chapter 1 verse 9 to 10. Wamboi, are you there? You read for us Jeremiah chapter 1 verse 9 to 10. Just come. And it is good to be reading the word of God, not only on Sundays. Jeremiah chapter 1 verse 9 to 10. This is what the word of God says. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth. And the Lord said unto me, Behold, I put my words in your mouth. 10. See, I have this day set you over the nations and over the kingdoms, to root out and to pull down, and to destroy, and to throw down, to build, and to plant. That is the word of God. Amen. Thank you very much. That God has given each one of us power to uproot, to destroy, to overthrow, and to do what? After we have done all that, thank you, to plant and also to build.
So we can see that God overthrew these enemies and he destroyed the enemies. And it is until when Asa refused to lean on his own understanding. Let me tell you, there is a time when we can rely to somebody who is very superior. We can rely to the kings or even our managers, our bosses. But King Asa refused to lean even to his own army. He refused even to call for help from the neighborhood country or from the neighborhood kingdom. I told you that my message is coming from mostly the book of 2 Chronicles from chapter 14. There is a time again, there was a battle. This time around, God allowed prophets. The Bible says that we should hear the word of the prophets. Is it so? Yeah? So this time round, the prophet Azariah was sent by God to tell Asa and all the Judah and the Benjamins that the Lord is with them. You see, our God is very loving. He continued reminding these people that he is still with them. Because God is a knowing God. He is the omnipresence. He knows our future. He knows. We only know that it is 12 p.m. But by 1 p.m. or by evening, it's only God who knows. So God knew that still there were more battles for these people of Judah. And that is why he sent his prophet Azariah to remind these people that not to forsake God because he is with them. Praise the name of the living God. So when we keep our ways, when we keep our love to God, he will always keep reminding us that he is with us and we should not be discouraged or being dismayed. Bwana asifiwe. Are you together? Tuko pamoja? All right. Now, this was another battle. As all of us, we know we are human beings. Sometimes we do forget. Despite the people of Judah knowing that God is with them and he will fight their battles, they went back to pray the idols. Praise the name of the living God. And this time, when they went back to the idols, remembering very well that God is with them, that is how we normally do or we keep ourselves. Yes, uko na Mungu, lakini bado tu ile Mungu ingine inatafuta miungu mingine. Bwana asifiwe. It is our high time to stand. Neno la Mungu linasema ya kwamba labda ukue, either you be hot or you be cold. Otherwise you cannot be two. Bwana asifiwe. So again, Asa did not tire. That was his work. That was his purpose. Remember when we started, I asked you, do you live as you were purposed by God? Asa knew his purpose. His purpose was to bring revival. So he went back and he removed the idols and he burnt them. Praise the name of the living God. And this time, Asa declared that they will be having a covenant. People to renew the covenant that they will be obeying God. Praise the name of the living God. Do you think these people kept the covenant? Do you think they kept the covenant that they will serve the Lord with all their hearts and they will not get or worship other idols? No, they didn't. They still continued. But the essential part of this part is that these people took a covenant again and they declared that they will seek the Lord and they will serve the God of Israel. And they said, should any person be found worshiping the idols, small or great, woman or man, he or she will be put to death. Praise the name of God. And they swore unto loud voices. I understand these people knew about God. So even when they were getting into the covenant, they were not confused. It is only that they were like, wanajisahaulisha. Yani walikuwa wanajifanya hawajui. But when they entered to the covenant, they were very serious.
That is why they shouted, because they have renewed the covenant with God. So we see that it was not a joke for them making a covenant. Also, they took an oath about sorting God with all their hearts. And God continued reminding them that he will give them rest. Let us go to the book of 2 Chronicles chapter 20, verse 1 to 30. That is now my main sermon. Are we there in 2 Chronicles chapter 20, verse 1 to 30? And as you are opening the verse, we also see that there was a grandmother to Asa, and she was a queen, but she was worshiping idols, and she was removed from that office. So when it comes to God's work, it doesn't matter who you are, as we have seen from the previous episode. It doesn't matter the time. It doesn't matter whether we are where. When the Spirit of God comes, he makes things straight. Praise the name of the living God. Somebody to read for me 2 Chronicles. Can read for me. You can read from verse 1 to 3. Praise the name of God. Thank you very much. We see even after God promising the children of Judah that he gave them rest, it came a time that there was an army of Moab and Ammon, and they gathered together to come and fight Judah. And so there were these people, they were messengers, and they came running, and they told the king that the enemies are just around the corner. I know and I can see, even if I was the one and I get such a message, obviously I will panic and also I will frighten. Remember, this is the king of that country. Praise the name of the living God. But we can see that Jehoshaphat, despite being frightened, he had a secret. He knew it was all about praying and also seeking guidance from the Lord. Praise the name of the living God. And we can see that Jehoshaphat ordered a fast. Thank you, my brother. You taught us about fasting and praying. Remembering that these people of Judah, they had no problem in fasting and praying. It was something that they were doing quite often. And Jehoshaphat, as a king, prayed to the Lord for guidance. And he ordered all the people of the land to have a fast because of the battle which was just around the corner from their enemy. Praise the name of the living God. So here we learn that when we get battles, number one, it is good to get guidance from the Lord. Praise the name of the living God. So let us not be seeking other help from other areas or other parts. So, verse 4, from every city of Judah, people hurried to Jerusalem to ask the Lord for guidance. And they and the people of Jerusalem gathered in the new courtyard of the temple. King Jehoshaphat went and stood before them and prayed aloud. O Lord God of our ancestors, you rule in heaven over all the nations of the world. You are powerful and mighty, and no one can oppose you. We can all see that this is the prayer that Jehoshaphat prayed, that he knew that God is a God of his ancestors, and he has never forsaken them. So
So they knew that God was a God of fighting battles. Praise the name of the living God. So we need to be reminding God that, God, as you fought for the Israelites, we are here having battles. I know, God, you have never forsaken your people. May you fight the battle for us. Praise the name of the living God. Amen. And as I continue in the same chapter, in the book, in chapter 20, verse 8, they have lived here and have built a temple to honor you, knowing that if any disaster struck them to punish them, a war, an epidemic, or a famine, then they could come and stand in front of this temple where you are worshipped. Jehoshaphat was reminding God that even the people of those times, they were running to the temple where they were praying, and God was hearing them. Praise God. Praise the name of the living God. As we continue with the same chapter, we see that the enemy surrounded and they gathered by themselves, and they were very ready armed to attack the people of Judah. But guess what? God is a God of wonders, God of plans. He is not a God of confusion. When he starts something, he finishes it. And he is a covenant-keeping God. Praise the name of God. We see that all the men of, in verse 13, all the men of Judah with their wives and children were standing there at the temple. And the Spirit of the Lord came upon a Levite who was present in the crowd. His name was Jahaziel, son of Zechariah. Can you imagine? Even the children of Judah knew to seek God. Even when the fasting was called, even the breastfeeding mothers, they went for a fast. So they had made fasting and prayers as their routine. Even as for today, let us make prayers and fasting our routine. Let us not be waiting on it to be called that we have fasting, we have prayers. Let it be a routine. We see that after they prayed and they seeked God, there was a Levite who was present in the crowd. And God used this Levite, and his name was Jahaziel. And Jahaziel said, Your Majesty and all your people of Judah and Jerusalem, this is what the Lord says, that you must not be discouraged or be afraid to face this large army. They have been given an assurance from a servant of God that they should not be discouraged, that they should not fear even because of their enemies, because God will fight for them. So it is always good even to give an ear to the servant of God. Sometimes we just take it for granted. We just, because of the familiarity, we don't recognize what the servants of God are telling us. So it is good to be obeying what the servants of God are telling us, and also not to have the spirit of familiarity. Praise the Lord. Amen. And the message that the servant brought is that tomorrow you shall attack them. As they come up to pass at Ziz, you will meet them at the end of the valley that leads to the wild country near Jeriel. In fact, here, it's this servant Jahaziel. He is telling the people of Judah and also the king, even the directions. When we seek God, when we have our battles, he will even give us the directions of where our enemies are camped. Praise the Lord. So we should not fear. Ours is only to obey God, to put away the gods, and also to obey the servants of God. Praise the name of the living God. Amen. The Bible continues to say in verse number 17, you will not have to fight this battle. Just take up your positions and wait. You will see the Lord give you victory, people of Judah and Jerusalem. It is always good when we have been given assurance of God is fighting our battles. Let us stand still. As surely we have believed and trusted God. But when we have, like, he will fight for us, he won't,
then he cannot be in somebody who is in doubt. So let us stick in letting God fight our battles. And we see them going in that morning. And in verse 19, the members of the Levite clans of Kohath and Korah stood up and with a loud shout praised the Lord, the God of Israel. Early the next morning, the people went out to the wild country near Tekoa. As they were starting out, Jehoshaphat addressed them with this word: People of Judah and Jerusalem, put your trust in the Lord your God, and you will stand firm. We see King Jehoshaphat addressing the crowd. These were people who knew their king feared God. They were not disobedient people. They were obedient. Hawakuwa wanang'ang'ana, hawakukosa kumsikiliza, maana hiyo ilikuwa mtindo wa hao watu wa Juda. Walikuwa wanajua ya kwamba mfalme wao anamuogopa Mungu. So they had no questions. Venye tu alikuwa anawaambia it is now our time we move, walikuwa wana move. Bwana asifiwe. And we can see that in verse 21. After consulting with the people, the king ordered some musicians to put the robes they wore on sacred occasions and to march ahead of the army singing. Yes, that is the secret. Praising and worshiping God. God loves being praised and worshipped. And that is why the enemy fights always with worshiping and praising God, because that is where the secret is. And we can see these people, they wore clothes which they wore at time of sacred occasions, and they started singing and praising God, and they were saying that God's love is eternal. Verse 22, when they began to sing, the Lord threw the invading armies into a panic. And we can see that when these people were singing and shouting, the enemies where they had camped, they feared the shouts, and God invaded the armies into a panic. So this time, may it be our prayer that God will invade panic to our enemies. But God will invade panic to our enemies when we stand in righteousness, when we stand in loving God, when we stand by obeying the servants of God, and even putting away the idol worship. And we can see that when they went to the valley where the enemies were, that is in verse 24. When the Judean army reached a tower that was in the desert, they looked towards the enemy and saw that they were all lying on the ground, dead. Not one had escaped. Imagine the panic that God invaded to these enemies. These people of Judah, they found them dead. I think they were caught by heart attack because of the shouts. So may God invade the panic to our enemies, and we fight them dead in the name of Jesus. And we see that when they got to where the enemies had camped, Jehoshaphat and his troops, they moved in and they took many things which they found. And they found many cattle, they found supplies, and they found clothing and other valuable objects. Praise the name of the living God. That when God fights our battles, whatever the enemies had carried, and it belonged to us, they will leave it and we will collect it without even any struggle. May God help us today that even as our enemy come to cease and even they die, that we will take whatever is ours in Jesus' name. And amusemi amen. Yeah? Ama mnawashangilia tu hawa maadui. Naona walifanya hata mfalme akakuwa na panic. So from the sermon or the reading, what we have learned or we want to put into practice is we should be having confidence while we are in a crisis. So it is good to have confidence in a crisis, not in ourselves. Another thing is we should be obeying the word of God.
And it is also wise to know the people you are with. I understand if the king didn't know the people he was with, they wouldn't have listened to what the instructions he gave them. So know the people you are with. If you have somebody you can tell that, let us be in prayers, and he starts like, no, it is not today, quit from that person. Know the people who are surrounding you. Praise the name of the living God. And with that sermon, it comes to the end of my preaching. And let us put into practice that when we want God to fight our battles, we should put away the evil gods, because God hates idol worshiping. Praise the name of the living God. I would like to welcome our daddy to the altar. And also, Daddy, I want to thank you for giving me a chance even to share the word of God. It's just an honor. May God bless you. Amen. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Somebody say, I love you, Jesus. This is not about loving Jesus. It's all about releasing what you have to others. It's not about hosting or living or working with it and becoming so selfish that you cannot release to others. Because we need to raise as many people, thousands of people, to go out there and preach the word of God. Praise be the name of God. Because that is what has delayed Jesus from coming. Ama mnafikirianga nini Jesus hajakuja? Jesus should be here long time ago, this 2,000 years. And we are still waiting. Jesus should have come. Alisema wakati dunia yote itaelewa na yeye ndiye atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa bado dunia haijajua. In fact tunasemekana Wakristo ni 1 billion when we have 7 billion people in the world. So another 6 billion has to be converted. Kama mmechukua 2,000 years to convert 1 billion, how many years will remain? Na ndivyo mmeshikilia kitu mnasema ativotile modogo gyo kanitolea hii kitu bwana. Tolea hii kitu. Hii ni ya wanafunzi. Lazima tuinue watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kuwaona. I'm so happy to see you again. Because, sometimes we don't take life for granted. Don't just take things for granted. It can just happen that the next minute somebody is not there. And you don't bribe God. You don't ask God to make it happen. Sio ati unakuuliza Mungu, unamwambia ati kutoka sasa mpaka next year nitakuwa nikifanya. Always. Before you do anything, ambia Mungu. Ama when you say anything, tell God, God willing, I will see you. God willing, I will be with you. God willing, I will be walking with you. There are two people that you can never choose in your life. You can never choose them. A family member and an enemy. These are people that they come without your knowledge. They come without anybody inviting. You don't invite your enemy. You don't invite your family member. You just find yourself with them. And they are so punctual that you don't even know whether you have them. Because when you were born, you found people in your family. You are told much later that this belongs to you. This is your family member. You go to a burial, unaambia oyo no wa tata wanyu, oyo no wa mama wanyu ule wa gorifa, oyo no wa mama wanyu ule wa ikara ikapa ine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini you cannot choose, you never chose them to become your family. Also the enemies in your life. Most 90% of knowledge, you don't know whether there's an enemy. Huwezi jua kama huyu mama ni adui yako. Wewe mnacheka, mnakula, mnakunywa, lakini utakuja tu kujua ni adui yako atakapokuangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to thank God for your prayers, because you've always kept me in your prayers. You've always made me what I am. You've always guided. I'm so weak. Praise be the name of God. I'm so weak that I don't have the power to even fight from some demonic attacks or some demonic powers.
or some demonic traits. They even come and reside in my house. They even come and stay with me. They even come and walk around with me. They even come and eat around with me. We live with them. You don't know. What you need to have is a strong people that will keep praying for you, that will keep walking with you, that will keep standing up for you. Because I need to stand in for you as you stand in for me. Nobody is perfect. Nobody is pure. Nobody is good. Nobody is important. We are all equal before the eyes of God. I thank God because He is so faithful. He promised me one day that I will reach the entire world and preach this gospel. For most of those things, I've seen them coming to be fulfilled. He told me that we are going to preach on TV. I'm preaching on TV. I'm just right from Mount Kenya TV, and I was live. I have been called by people from Australia. I've been called by people from Canada. I've been called by people from Iraq and all over the world. They are saying that we saw you. They are saying that we have seen, we have understood the word you've given us. So important that God is fulfilling what He promised. God is going to fulfill that which He started in you, that which He promised you, that which He said you are going to become. Huyu Mungu atatimiza. Huyu ni Mungu wa miujiza na ni Mungu wa maajabu. Maana atatimiza, atayafanya. It will come to pass. Don't worry. You may be in a very situation, a difficult situation, a compromising situation, but God is going to turn it. When you were just a toddler like this one, you never knew. This boy does not understand whether he exists on earth. He does not understand what he's doing on earth. He does not understand who is the mother or who is the father. But one thing he understands, he is a human being. He understands that God is with him. He understands that God is working something in him. But he don't know how, and even he don't know that God. Praise be the name of God. So sometimes we need just to congratulate and thank God for being faithful, for being caring, for being loving, and for being outstanding in our life. Yesterday, as I left this place, I was going to go home. And when I was going home driving, as I was about to reach near my place where I live, my car the brakes refused to work. And I was driving at a higher speed, and the brakes completely refused. They stopped, and I was driving. Cars were oncoming, and the cars others were going. I found myself with a speed of about 80 kilometers per hour. My car was flying, and I hit about 7 cars, and my car was completely destroyed. But the one thing, I was uninjured. Not even a scratch. Not even. Nothing happened to me. Nothing. But no, about 200 meters, because I could see I'm going to die. And I started communicating with God and asked God, are you really sure that you want me to come? That's the question I asked God. Are you sure you want me to come? Have I finished my job? Those are the communication in 200 meters. Nikwambie, afadhali ile kifo ya ghafla, ile inakukujia, badala ya kifo unaona this is coming now. Because I was driving, it is a steep, going down, and you are seeing now, that is where you are going to die, about 200 meters, because that is where a stationary car is. And my car was driving very fast, and I tried to brake to put on the brakes. The more it accelerated. The more I tried to stop everything, the more it accelerated. And now I was communicating. Then I left about 200 meters toward the accident. I stopped it, and I said, now, God, are you sure? That's the question I asked God. Are you sure you want me to come? Hey, I don't know. Before I could be finished, I had a bang. The next 10 minutes, I was out of completely. I was kaput. I didn't know where I was. But now, here I am. 10 minutes later, I was alive. And I still continue to shout and to tell God, you are the most powerful. You are most important. The car was destroyed, but I got out of the car and hurt. I don't have even a scratch. I don't have anything. I went to hospital. They did an X-ray. They did everything. But nothing was found. The police came. They found it is me, and they asked me, what happened? I told them, God did it. Praise be the name of God. Tell your neighbor that God did it. God did. You don't know why you are here. You don't know why you are existing. You don't know. Just have
I have a reason to thank God. I have a reason. Maybe you don't have a reason. But today, I have a reason to say that God indeed can save you. God in the hand of God. In the middle of the death. And even I communicated with the death. And I communicated with God. And I communicated also with the devil. Because I said, you devil, you are a liar. I'm not going to die. But after I finished that, I asked God, are you serious? Do you want me to come? Are you serious? Do you want me to come? Because I knew in myself this job has not been finished. We are just starting. And then I'm going. Then I asked God, are you serious? No, it's a matter of communicate. Just try sometimes and communicate with God. And he answers you. He will communicate with you. He will talk to you. Because when I asked him, are you serious? He said, no, I'm not serious, but I want to show you how mighty I am. I've been praying all the 1 week, maybe 1.5 weeks. Because I've been seeing it. And when I left here, I just felt it. I felt it. Remember the people I was with? We did a Lord's Prayer 7 times here. And I just felt it. It's coming. It is coming. But I didn't know. But I didn't see it happening. I saw a rescue. I saw what? A rescue. I saw the hand of God. And even when I came from home during the lunch hour, I met some people here. I could speak to them, but I was not myself. Because I felt there's something. But I could feel it is being sent by somebody. I saw it being sent because I saw an arrow that was moving around me. This arrow was so sharp, but the entire day, whenever I was walking, whenever I went to the toilet to see what is happening. Then nikiwa ndani ya choo nikaona tena the mshale was moving around me, wanting to hit me. Then I came in, I saw it again. When I went to sit down there, I saw it again. Early in the morning, I saw it again. Then I realized there is something that is about to happen, but it's not going to happen. It is for the purpose of the glory of God. Praise be the name of God. It is because of the purpose of the glory of God. That is why God will allow things to happen to you, not to destroy you, but to make you better. The enemies will come into your life, not to make you weak, but to strengthen you if you understand the purposes of the enemy coming to your life. Because you may start chasing the enemies. When you discover a church like this one does not have an enemy, then you are not with God. Praise be the name of God. If you know in this church that there is no enemy of the church is not being attacked, the church is not they are not planning to destroy it, then you are not with God. Why are you here? Why are you preaching? Why are you standing before here? You are here because you are fighting the devil. And if you fight the devil, and the devil sits down and watches as you fight him, and is happy as you are fighting him, then it means you are with him. You are not with God. Because the devil will come and fight you, because he will want to stop you from achieving what you want to achieve. If you are comfortably seated, if you are comfortably walking, if you are comfortably with them, if you are in your comfort zone, you must go back and rethink again. Ask yourself questions. What am I doing wrong? Because you are not doing the right. But when you hear there is a person here who is an enemy, when you hear in your house there is a person who is your enemy, when you hear in your car there is an enemy, a person there who is your enemy, when you hear that wherever you go there is an enemy, then you must go that you are with God and you are walking the path of God, because the devil will not attack himself. He will attack that which or who is against him. Praise be the name of God. If you don't have an enemy, then go and correct your mind. Go seek salvation, because you are not served. Kama how you are not attacked in your house, you are not normal. If you have not been attacked here in the church, you are not normal. If your ministry has not been attacked, you are not genuine. Go look at yourself. Because demonic powers, they come because they want to stop you from destroying their kingdom. If the demons did not come to you, then they are comfortable with you. Maybe you are an agent or you are part of the demons. Praise be the name of God. When Jesus came from the boat, as he walked out of the boat, he jumped the dry land. Aliposhuka tu, akasimama kwenye mchanga hivi. Mwanaume mwenyewe alikuwa na mademons. Alianza mademons
walianza kushout, usitumalize, usituangamize, usituue. Kwa maana wamesikia the presence of God imeshuka mahali hapo. Ndio kwa maana demons wali complain. Lakini hapo si eti hakukuwa na watu wa Mungu, si eti hakukuwa na wachungaji. Kulikuwa na watu walikuwa wanajua Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kufanya mapepo yale yaangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alishuka, akateremuka kwenye buti lake, akakanyaga kwenye ardhi, yale mapepo yakaanza kuongea. Mapepo yalianza kumuomba, tafadhali usituue, usitutoe, tuonyeshe tu mahali pa kwenda, tusaidie tu tuende mahali. Maana walijua uwezo wa Mungu umeshuka. Na uwezo wa Mungu unaposhuka ni kumaanisha vita kati yako na mapepo imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. So don't expect to live in a comfort zone. Don't pray for those people to go. Don't pray for those people to die. Don't pray for those people not to be there, because they make you move closer to God than the good ones that you have. Because if you have all good people in this church, then it means you are going to rest. We are not going to fight the demons. We are not going to fast. We are not going to pray. We are not going to give sacrifices to God, because we are in our comfort zone. So pray that God increases enemies than friends in your life. Hello? Hello? Omba maadui waongezeke kuliko marafiki. Maadui watakupeleka mbinguni, marafiki watakupeleka jehanamu. Marafiki watakwambia hata hakuna haja ya kuomba, Mungu tushapata. Lakini maadui watakusukuma, utakosa kulala, utaenda katoloni, utaenda milimani, ukamtafuta huyo Mungu. Kuna huyu mama na huyu pastor ambaye alikuwa anahubiri kama kanisa hili. Na huyo mama alikuwa anaitwa Milika, lakini si Milika ambaye yako hapa. Huyo mama ni mama mzuri, ni mama wa kanisa, mama ambaye anajua neno vizuri. Lakini alikuwa ni ule mama kasuku. Sema mama kasuku. Mama kasuku. Sema kasuku. Mama mbaya. Sema mbaya. Mama mbaya haoni mazuri ya pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor akinunua kiatu kipya ama aletewe na kiatu na mshirika, anasema haya, umeona pastor, hiyo kiatu ni ya kumwangusha. Hiyo kiatu amenunuliwa na huyo mama. Kwa nini? Kwa sababu wanalalaga pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor akivaa kasuti, akuja na suti, unaona hiyo ni sadaka yetu. Yetu ni kuvaa na vaa masuti, hakuna siku anakumbuka kanisa. Na hapa ana shida kutuitisha rent. Kila siku rent. Na anavaa suti ya 100,000 shilingi. Hata kama ni suti ya shilingi 2,000, ataona 1,000 of money. Huyu mama alikuwa anasumbua kanisa. Pastor akasumbuliwa. Mama akapasua kanisa. Huyu mama alikuwa na mgeni akikuja, anamuita kado. Anamwambia unajua nini? Naona fulani. Hao ndio wanaangusha pastor. Hao ukiwakuta na pastor amekaa hivi, alafu wanavaaga nguo zingine, pastor kiangalia hivi na anamuona see me through. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mama kila wakati anazungumzanga ubaya ya watu wale, ubaya ya pastor. There is no single time. Lakini kumbuka huyo mama ndio anakaanga kiti ya mbele hapa mbele. Huyo mama ndio kila siku kukitano maombi ndio wa kwanza. Kukitano washirika wa CFC, yeye ndio wa kwanza. Kukitano nani? Yeye ndio wa kwanza. Kukitano kila mahali, yeye ndio wa kwanza. In fact, identity ya kanisa inajulikana na huyo mama. Lakini huyo mama anasumbua pastor. Kila ubaya wowote anazungumzianga mambo ya pastor. Kila kitu pastor akifanya, mama ananena. Ndio amechochea kanisa mpaka kanisa imeacha kutoa sadaka. Ndio amechochea kanisa mpaka mafungu za 10 zimepotea. Ndio amechochea kanisa mpaka harambee ilikuwa ifanyike imeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor akajaribu kumfukuza. Anapoendelea kumfukuza, ndio mama anaendelea kuwa na nguvu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakahama kanisani wengine kwa sababu huyu mama aliwaambia, toka kwa hii kanisa, hii ni kanisa ya devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni ya devil worshiper, lakini yeye hatoki. Anataka kukaa hapo ndani ya devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ya mchungaji ni msinzi. Yeye haondoki, yeye anataka kukaa chini ya msinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa pastor ni mtu mbaya. Yeye hataki kuondoka, anataka kukaa na huyo mtu mbaya. Lakini wewe kwa sababu yeye ni mzuri, anataka utoke, abaki yeye na huyu mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo mama alimsumbua kanisa. Kanisa likahangaika. Kanisa watu wageni wakikuja anawafukuza. Kanisa likapasuka na likaenda. Wengine wakabaki, wengine wakaenda. Lakini ikafika mpaka pastor akaita wazee wa kanisa, akawaambia kujeni tukae chini tufukuze huyu mama. Akawaelezea tatizo. Huyu mama alisema, mpaka wazee wanasema ni kweli, hata mimi aliniambia. Mpaka ile suti tuliona uliletewa na mama Mukami. Alafu mama Mukami mlirudi wakati tulikuwa mazishi. Kule tulikuwa tumeenda Nakuru. Wewe ndio ulibeba mama Mukami. Tunaona hata wewe pastor unakosea kanisa. Alafu akakuletea suti. Anakuletea suti kama nani? Alafu ukaenda, kuna duka zingine kama Sir Henry huko town. Kuna duka zingine zile zinauzanga designer suits. Ukienda huko unapata package ya suit. Bwana Yesu asifiwe sana. Suti mzima na shati yake matching, na tie matching, na underwear matching, na socks matching. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ufungue package. Sasa kuna mali nataka unielewe. Usinielewe vibaya. Umepatiwa nini? Shati matching na koti na suti, si ndio? Tie matching, underwear matching, socks matching. Mama Mukami analetea pastor. Sasa ikifungua pale watu wakisema pastor akitaka kuonyeshana muujiza, Mungu venye ametenda muujiza, shati ndio hiyo inaanguka, koti ndio hiyo ni suit matching, nini kingine inaanguka? Hata wewe matching. Unaamukuragira hata wewe wetao. Na vile duka nikurathimwa rathimiru athiye duka. Agora nyamu. Dana paki danauga ni pakie hii. Agorire thuti. Na thuti Sir Henry matikwendageria kindu kimwe. Hawauzangi kitu kimoja, wanauzanga matching. Kila kitu matching. Hata kiatu wanakupaki, kiatu, suti, shati, tai, kila kitu ni matching, mpaka vest ni matching. Alafu hata wewe yaguke. Na wazee wa kanisa wako hapo. Pastor Terema, tuambie ukweli pastor. Huyu mama imefika aje hapo? Imefika aje hapo? Wewe utasema nini? Sasa wacha huyo mama kasheshe ajue. Pastor aliletewa nini? Si suti aliletewa hardware. Nia ilikuwa nini? Ilikuwa hada ya si suti. Ingine haitaonekana. Shati haitaonekana. Kiatu haitaonekana. Suti na ni expensive. Ni 150,000. Ni ya Sir Henry. Unaona Sir Henry? Hapa ni Sir Henry, rebo ni Sir Henry. Hata hawajui kujua, hata jua rebo. Kuna watu wanatambua rebo. Hata jua rebo ya nguo ni Sir Henry. Hata ni ya Sir Henry, lakini ataona ni ya Gekoba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wa kanisa naye anaona nini? Anaona hata wewe. Kanisa itakalika. Tuombeeni mchungaji. Kuna mama Mungu alinionyesha. Dinae kaero kori babai kare nana rimazaya kayeka ntoria. Riko korobozo koya baya kaenda ninaeka nikaona hata wewe alimoko haya. Sasa kanisa itaamini. Wazee waliona. Wazee mimi ukiniletea kiatu hapa, nitaitaka didako na mwambia nimeletewa kiatu na mama fulani hapa. Nekiega. Kaja nekiega. Na mwana wote ndio mradhime. Unatangaza, mtu ni agana na gai wake, mtu anasemanga, unasema venye Mungu amekufanyia. Hata kama ni hadi kachifu umenunuliwa. Ita mtu ashuhudie muujiza. Kununuliwa hata kadhuiti. Is a miracle. Ita watu waone the miracle. Wewe naitaka didako naita huyu mzee cheka. Hata huyu mzee namwambia ndago ndio karato wewe. Rako nate. Sasa hiyo natembea. Sasa wacha huyo mama aone kakiatu kamenunuliwa. Tu socks tumenunuliwa. Alafu na hiyo ingine. Na ulienda ukapatiwa package. Ulahiro package. Mama akavuruga kanisa. Mpaka pastor, wazee wakijaribu, mama na yeye ni mkali kwa sababu ndio finance ya kanisa. Mukiuba hata ndio waruta ageshuje. Kichunje ile kukubwa hiyo mama andikaga cheki. Yini mkitoa mashiriki inatoka karatasi moja imeandikwa Pastor Jisot kwa bank. Bwana Yesu asiwe sana. Pastor aliyekelea kuhesabu mapesa ikini hapa ma 50 na ma 20 na ma coin. Yeye
anaandikaga kashek, karamu imeandikwa Sir Henry. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akahangaisha kanisa. Ile kiti imekaliwa, mama ndiye amenunua. Ile microphone inatumika, mama ndiye amenunua. Lakini kanisa imekosa amani. Pastor aliteseka. Sema kuteseka. The pastor suffered. The pastor cried. Mpaka ikabidi aende Katoloni kuomba. Akafika Katoloni akaomba, maombi akarudi. Akakuta sasa mama ndiye amekalia kiti vizuri. Akatoka hapo akaenda Gilgil. Heaven's Gate. Akaomba 7 days kurudi. Hata anapigua simu na wazee wa kanisa. Ai! Hiyo hago kone gothokire. Ninaangania le. Ai! Haraganeti ndo kuharagania. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor na drive anakuja anakuta sasa kanisa kila mtu ameinuka. Hivi ni nyoka hapa, kuna nyoka ile ingine hapa, zote zinaangaliana hivi. Na ile sumu imepandwa na mama. Pastor kukuja anasikia ripoti yote, kanisa inasoma ripoti ya pastor. Penye pastor alionekana na kasichana. Unaona kasichana kale kaliobewa? Kale kaliobewa. Na hiyo pastor, mama yangu huko mwenye ananijua huko Geshagi, alipia nimetuma msichana wangu akuje aombewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetuma nani? Mwanasho ni wako wanyu, ni kazi ni yako. Ukikoroka hali na mwambie tuikie kwa kali, twende nyumbani. Kwa sababu tulitoka na yeye nyumbani. Naona yakaile tukakaa tu daimono. Yule msichana alitolewa daimono huyo. Pastor aliingia kwa gari ya pastor. Niambie sasa. Unatoa daimono, unaenda kusirudishia kwa gari. Sasa huyo ni pastor namna gani? Ni pastor au sio sio? Leo ule na unadhani wale atende kwa kanisa ile. Si unakumbuka? Fulani alivukiwa jumba. Fulani ikafanyika. Fulani ikakua. Si hizo ni mapepo zile zinatolewa, pastor anazimeza, anakuja na tuachilia. Yeye anataka uondoke, lakini yeye anabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anatoka uondoke kwa sababu mahali hapo si pazuri. Madhabahu hayo si mazuri, lakini yeye anabaki hapo. Pastor ikabidi akaenda tena kuomba. Akatoka mlima wa Heaven's Gate. Akasema sasa mahali pazuri ni kutafuta pale kuna Wakorino, niende kwa Guruga. Akaenda kwa Guruga akakaa for 21 days. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa katika 21 days aliandika karatasi kama haka. Akamwambia I need 2 answers from you God. Nataka kufanana na wewe. Hiyo ndio kitu aliambia Yesu. Nataka kufanana na wewe. Kuna wimbo wanaimbanga, nataka nini? Kufanana na wewe. Hebu tuimbe hiyo wimbo. Nataka kufanana. Yeah? Vocalist mmoja simama. Vocalist mmoja mwenye anajua hiyo wimbo. Wewe angalia nyuma. Koki. Imbisha. Haraka. Masaa ni mbaya. Hapo tu. Simama waangalie huko. Imba. Nataka kufanana na nani? Hiyo ndio ilikuwa ombi ya kwanza ya Yesu, ya huyu pastor. Hiyo ndio ilikuwa ombi ya kwanza, afanane. Hata wewe unataka kufanana na Yesu ama si unataka kufanana na yeye? Unataka kufanana, you want to look like Jesus. You want to be like Jesus. Then the next prayer, it was a prayer request. The next prayer was, Baba Yesu, wewe ni muumba wa mbingu na dunia. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ulituambia tugoge utatufukulia. Tuombe na utatupatia. Nini kingine? Tutafute na tutapata. Sasa nimekuja nimegoga na umefungua. Sasa nataka kuomba unipatie. Naomba uniondolee huyu mama kutoka kanisa hii. Maana ameivuruga na ni kanisa yako na ni nyumba yako. Yesu akamngojea mpaka 21 days. Amefast njaa kama mtu amepelekwa na mpaka amekonda. Suruali kwa sababu hakuwa amezoea kufunga na belt. Ametafuta uzi ya makoge, amefuga nayo. Hata kutembea unaona anatembea
Si amejiachilia kwa sababu hana nguvu, amejiachilia. Na hiyo sasa ndio kutembea kiroho. Kutembea nini? Wacha hii yenu, mnatembea kiroho ya Wakristo. Hata mnakanyaga dunia. Na smile wengine kwa sababu mdomo ni ya red, kila kitu inakaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona venye unakanyaga mwende ingine ya Ukristo. Sasa ile ya kunyenyekeswa, unaachia, huna nguvu, unatembea na Roho anakushikia hivi. Natembea na Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hivyo ndivyo Roho anaongea. Lakini si natoka na Yesu asifiwe sana. Nakuuliza ni nini? Natoka na nimebarikiwa sana. Hata nasikia tuko kwa sababu the Holy Spirit has taken over you. You are not pretending, but you are what it is, or what you are. Because the power of God is upon you. The power of God is doing work on you. The power of God is with you. Huyo mama mzee pastor akaomba, Mungu akaongojea mpaka 20 days. Anajua kesho ndio naenda. Akamwambia mtoto wangu kuja, nataka kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to answer your prayers. Then he was sad, pensively knowing now mama ameondolewa. Akaanza kusifu na huko kusema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katumia nekera kanithaini, murogi nekera, shaitani nekera. Then God told him, I'm going not to remove that woman in the church if you want to be like me. Praise be the name of God. If you want to be like me, you're going to stay with that woman. But if you don't want to be like me, I'm going to remove the woman. What do you want? Do you want to be like me? Yes. Then you're going to stay with that woman. Why, my Lord? That is your pastor. Hallelujah. So that sometimes the people, they come, those demonic women, they are here to pastor you. So the man came out dejected because God answered the first prayer by refusing to answer the second prayer. By making this man be like Jesus, the woman was to stay there because the woman was anointed to come and make the pastor go to Katoloni. Because this pastor was so busy that he could not find time for God. This pastor was so busy that he didn't have time for prayers. This pastor wengine wanasema nahubiri lunch hour, nahubiri morning glory, nahubiri niko na hiyo neema ya kwenda maombi. Sasa Mungu ameniondolea kwa sababu ninahubiri kila wakati na niko maombi asubuhi, ninahubiri asubuhi, nahubiri lunch hour, nahubiri evening, Sunday niko na services 3. Kwa hivyo niko na neema ya kukaa hata bila kwenda milimani. Wakati utajipata huko na hiyo neema ya kutokwenda milimani, ndio unaletewa pastor wa kukupeleka milimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So naye mtu anaitwa Paulo. Paulo ni mtu alikuwa na kiburi. Paulo alikuwa terrorist. Paulo alikuwa Al-Shabaab. Kama mjaijua, Paulo was Al-Shabaab. Alikuwa mtu mbaya, aliterrorize, alichinja watu, aliua watu. Na Mungu alikuwa anajua what type of this person. Ni mtu tu akiinuka kidogo kila mtu atajua ni nani. Akipita tu mtaani, watu wote wanajua Paulo amepita. Ni ule ya ulamuga mudu wa mugeke. Dora wa mugeke. Atini ahonokire atakihonoka. Osio ahonoke osio. Mama Manuel akujira adoshe ne mahonoka. Ne mama akuduko. Dirago. Mama adoshe ne mama ako. Pastor Jane. Mama adoshe tukigwa majuma kuno kurago murago alegete kurago neki. Ugo mundu cio endaga uragwo nigethe tikinu aumire kuo. Ama ni namna gani? No,
for them to believe that you got out of the ulitoka huko ungekuwa kwa shimo. Sasa kama akuje azike aikige teri no ikihiga kirege wa kirege to magado magwe na unai realize kitu moja, watu ukikufa ndio watu wanaliaga siku hiyo umekufa, si ndio? After that wanaongea story agethiri oguo wanaanza kukula. Sasa ndio sherehe inaanza, masafuria inaanza kupangania niko kwenda furia nene, pangania niko kwa birika, pangania wanaanza chakula kukula. Sasa siku ya mazishi watu wakienda wakaimwona mwili moshari, sasa hiyo ndio tena wanalia tena, mkiingiza mwili kwa gari. Sasa wanaanza tena kufurahi, wanacheka na mudusho malali mwega nona gari la chokete chumeta kumama litishi kama mobadha na mudo yore ni arethikite anateremuka, wanaenda mahubiri, anahubiriwa na Pastor Mufane. Watu wanaanguka na micheko, anahubiri watu wakianguka na micheko, wanaanguka na micheko. Sasa wanasema ile kaimbo ya kuenda kwa shimo inaimba kwaje? Kada kakwenda kwa shimo. Igoro kwa Yesu netugashemania kwa kwa Yesu netugashemania kwa. Sasa ikifika pale kwa shimo, pastor anahubiri, majivu ikuwe jivu, mchanga itakuwa mchanga. Sasa naulizanga majivu, kwa hiyo inakujianga wapi? Odboy. Kwa hivyo watu walifaa achomwe. Watu walifaa achomwe. Sasa jivu imetokea wapi? Mokolino, kiraka. Vitu kwa hiyo kitako. Jivu irudi jivu. Mchanga, kwa sababu mchanga ndio hii tunaona ikirudishwa. Jivu nayo inatokea wapi? Ushajiuliza hiyo swali? Ndio wewe ulie kiulia kiu. Ne Bible tu leo tutikamiulia kiulia. Sasa pastor akimaliza anaita family. Family kujeni. Sogeni family inakuja. Akarumiro mudhaka. Gero. Kerio choketeri. Kede. Sasa hapo ndio unaona tang. Sasa wamesikia mkurumo. Sasa ile inatoanishaga watu ni ile mchaga. Sasa ikirushwa ile madhegeke ile kubwa, unasikia watu wanaanguka, wanabebwa wakipelekwa kwa kivuli. Lakini ukisikia sasa teri umetadaswa, nikahida kako igerera mahua, sasa hiyo unakuta mwenye alianguka ako sawa. Jicho inatolewa imekauka, anaangalia tu, kwa sababu kazi yako imefanya nini? Kazi yako imeisha na wameukurudisha kule unafaa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka hapo kaigwa adwa Nairobi meko fakaraini mwenoyo na adwa itura muheage nigitio ite re tubahegitio nigetha tondu nigetha adwa maumite kuraya na riu ri nitagwita nyina karanja ukiahoya irio. Hata Nairobi mimi nikienda na wewe mazishi usiseme tumetoka Nairobi. Acha tusicheke kwa sababu sasa ningekuwa maiti. Uliza huyu mzee. Huyu mzee alikuwa nyuma yangu akaona gari imeenda juu. Na mimi tukaongea tu na Mungu, nikamuuliza, God, are you serious? Aki unataka nikuje? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu wako kwenye maisha yako wakiwa na kusudi ya Mungu. Haijalishi wanatenda wema ama wanatenda maovu. Wavumilie tu. Maana unapowavumilia unakaribia Mungu. Unapowapenda zaidi unasema tuwapende maadui zetu. Ndio nini? Ndio tupate kubarikiwa. Tuwapende, tuwalete, kwa sababu nitakuandalia meza. Nitakuandalia nini? Nitakuandalia meza. Na nani? Na marafiki, si ndio?
nitakuandalia meza na marafiki, si ndio? Yeah? Mbele ya nani? Mbele ya watesi wako. Kwa hivyo lazima kutakuwa na watezi ndio meza iandalike. Lazima kutakuwa na maadui ndio meza iandalike. Lazima kutakuwa na wauaji ndio meza iandalike. Bila hivyo you are wasting your time. Kama hauna hawa watu, don't wait for the table. Don't. Hauna. Lazima you must be there. Lazima ukae, ukalishwe, ufinywe. Paulo alifinywa. Paulo kilikuwa kimtu. Alipohubiria Korinto, akaenda Efeso akahubiri, akaenda wapi? Tiro akahubiri, akaenda Sidoni akahubiri, akaenda kule kwingine akahubiri. Dunia mzima ikaanza kusikia tena kile kimutu kinasikika. Sasa kafika mahali mpaka akaona nehujiria muno. Onaga hiyo ni akati ya kumenya. Ni akati ya kumenya na nehujiria muno. Acha. Huyo Mungu anafaa kuni understand. Hii kazi yote nimefinya. Nimeenda Tiro, nimeenda Sidoni, nimeenda Korinitho, nimeenda Efeso, nimefanya kila kitu. Onaweka hiyo na yetu ekali hizo nabo. Si ndio tunaambia kama Mungu. Onaweka hiyo ekali hizo nabo wewe nawe. Hata wewe kwa hizo nabo wewe Mungu. Sasa angalia, nimefanya hiyo yote lakini bado hiyo ndio kimuigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia Mungu kwa reasonable, niondolee hii muigwa. Remove the thorn in the flesh. Mungu naye akamwambia, yes, I love you my son. I adore you. You are so special. You are doing my work diligently. You are so faithful to my work. But my grace is sufficient. So, the thorn in the flesh brings the sufficiency of the grace of God in your life. Mungu aturehera. Karo, Mungu aturehera. Akoro ni uguturwo. Etha bigijio utanuti bait. Ewe oyogo. Mungu Anita. Mungu aturehera. Otuboy. Ayondoki. Tulikuwa na huyu mzee Kibera. Crusade. Tukada crusade. Ilikuwa nimetumia kitu 300 to 400,000. Crusade tukaitangaza. Makaratasi tukajaza Kibera na huko chini kunaitwa Lindi. Huko chini. Kule sasa kuna waganga wale waganga. Sasa waachana wewe mgaka. Mgaka. Wacha ile ugaka yenu ya pale Nyaramba na huko Nyamira. Hata hapa Lindi ukute wagaka wanakuja. Mama alikuja akaniambia hapa Injili hauhubiri. Hauhubiri Injili. Wewe ni nani? Nikamuuliza wewe ni nani? Utajua ujui. Utajua hapa ni wapi? Hapa si pale mnarukarukaga na wakatolehera sitaji kutaja. Hapa. Mimi nikaambia wachungaji ambao tulikuwa na achana hii pepo. Pepo kadogo tu. Mama. Nyamaza. In the mighty name of Jesus Christ. Nyamaza. Mama kaka. Kakaenda tu. Kakanyamaza, kaliti. Kakanyamaza. Lakini the next minute kukakuja kilo huo kinakuja. Mvua nayo ikaanguka. Mvua ilianguka kwa hiyo kiwanja peke yake. Radius ya 100 meters. Hivi 100 meters. Pale tulikuwa na tent na pale tulikuwa na speakers hapo tu, na hapo tu ndio kakitu kapepo kakazunguka. Unajua tent iliinuliwa, ikang'olewa na machuma yake, ikapelekwa hapa juu. Tukaiangalia, huyu jamaa akatoka mbio. Akatoka mbio, viti vikang'olewa, viti vya plastic vilikuwa kwa hewa, huko juu kwa hewa. Viti zikakaa kama dakika 2 pale juu. Tent ikakung'olewa tent. Hivi nitaonyesha hizo, niko na hiyo video. Tent ya watu 600 ilitaniwa upside down. Mama akakuja. Kanisa bado mnahubiri. Lakini hapo ndio nilijua sijui. Ni ule wakati nilikuwa naambianga tulikuwa na ule pastor anaitwa Don. Sasa tulikuwa hata saa hiyo tulikuwa kwa gari, kulikuwa na kachupa ya Viceroy. Kakutuweka morale.
kakutuweka moral. Sasa unajua sika Paistori kalikuwa ile vodka popofu. Nani najua vodka popofu? Inua mkono juu. Nani najua vodka popofu? Inua mkono juu kabisa. Genuinely inua mkono kama unajua vodka popofu. Hao wengine ni Wakristo, nyinyi si Wakristo. Lakini nyinyi ndio Mungu ameona. Kwa sababu hawa wanaitishaga kipulani, walikuwa wanaitisha kipulani. Sisemi unakunywaga saa hii. Ulikuwa unasema mambo hiyo. Ile tiko kiraka. Tutrali ohoro wa tena, tutrali ohoro wa leo. Nani? Sasa vodka inakuwa kilia ni kama maji. Sasa unanunua mineral water, keregeti. Unakata katikati, unamwaga hapo. Sasa mkiongea, mkihubiri, unaenda tu unasikia. Naona huyu mtu anaendelea kupanda, unafikiria ni roho. Unakuta alikuwa anaongea na sauti yake kidogo, inaenda ikiongezeka. Unakuta anajua Yesu akikoja, anatea. Kai. Sasa unafikiria ni roho. Kumbe ni vaisro. Ni vodka. Sasa maka mmoja pastor wito. Au mbana mwaki. Umunyi ya kujagia vika inaina. Kumbe ni karoho ya vaisro ndio ilikuwa inatimiza kila mtu. Acha tutufurahi. Sasa ningekuwa kwa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So uzuri mzee alikuwa hapo. Alafu si mkomavu kiimani. Ni mtu ni mlevi tu wa kawaida wakati huo. Akaniambia tupitie mahali tugonge kamoja. Tufikirie hii maneno. Akaniambia mimi sijaiona hivyo. Akaniuliza na umeitwa kweli? Nikamwambia kwa nini? Ai, bwana sitafuta kazi. Afadhali huko ulikuwa kwa Mungu. Hii maneno utawezana. Sasa hata mimi nikaona unajua mtu akianza kukuuliza maswali kama hiyo kuna kitu ameona kwako. Ameona wewe hujaokoka. Hujaokoka vizuri. Of course. Hatukuwa straight. I was not straight. Nilikuwa naenda crusade na maji ya Serengeti. But it was not water. It's pop-off. Vodka. Yes, I was not right. But I was disciplined. Sikuhubiri. Ilikazoliwa. Tusipika tulipasuliwa kupasuliwa zote. Imagine speaker kama hii inapasuka peke yake. Zilipasuliwa zote. Tenti ikaruka juu. Na tenti tumekomboa. Zikararuka. Nililipa hiyo kularuka. Sasa nikamuuliza, si ni upepo? Hapana, ilikuwa kwa crusade. So sometimes, let's be happy with God. Let's appreciate how faithful God has given. No. To be here alive, it is because of the hand of God. To be here what? That is why you find I'm encouraging people to preach here. Because I want this church to be so big that takuwa na service 100. Ati unahubiri usiku na unahubiri mchana. Mimi nimeenda kwa TB Joshua. TB Joshua is my good friend. Sema good friend. Sema good friend. Yeah, nikienda kwake mimi ananipatia kama microphone. Ananiambia ongea. Google utapata. Lakini hao wengine wanasikia kwa ile imeandikwa Emmanuel TV. Kwa nini? Because it's my good friend. Nilimuona tu kwa simu, nikaona miracles anafanya huko, nikaangalia namba hapo, nikapiga. Ni namba nyingi nikapiga. Nilipopiga nikawaambia mimi naitwa fulani wa Kenya na mimi ni kwa kiongozi wa kitu fulani, nikastaki kutaja kitu hiyo kingine. Nikawaelezea, wakasambia, "Would you want to speak to the man of God?" And wacha nikwambie, hiyo simu, hiyo man of God hapati yangu simu. Bakati wakasikiliza, mafuta yana mvutano, si ndio? Yanavutanaka. Akasikia, akaambiwa, nikaulizwa, "Would you want to speak to the man of God?" Nikamwambia, "Of course. Were you not the man of God?" Akaniambia, "No, let's speak to the man of God." Akampelekea simu. TB Joshua kitu aliniuliza, "When do you want to come?" Nikamwambia, "I can come even tomorrow."
Sasa nikifikiria ni mchezo, kwa sababu nilikuwa nafikiria it's just dismissive. Nikifikiria ni mchezo, akaniambia can you send us your details? Sababu mimi siamini wa Nigeria sana. Nikakata simu, nikaona amekuwa serious. Akaona amekuwa serious. Kaka kidogo akanipigia simu. Akaniambia send us your passport. Nikamwambia yule jamaa tulikuwa naye, acha tumtumie, kwani atatufanya nini? Nikamtumia picha. Kaka kidogo nikatumiwa ticket. Ilikuwa Tuesday, ticket ya Thursday. Nikaambia umebukiwa ticket first class ya kwenda Nigeria. Mimi Thursday hiyo. Sasa nikaanza kufikiria, kwa nini? Why did I even start it? I was not serious. Ticket imekuja. And akaanza kunipigia every single time. Nikaenda nikamkuta kwa airport ananingoja. Na ngojeangi watu. Nikaenda akanihost, tukakaa naye chini. Kwa hiyo kwa sababu mafuta yana nini? Yanamvuta nanga. Bwana Yesu asifiwe sana. You are here not because of a mistake. You are here not because you ulipotea njia. You are here because God wanted you to be here. Because there is something that I carrying that is yours. Na wewe kuna kitu ambayo umebeba ambayo ni yangu. Tuko hapa kubadilishana. Tuko hapa, uko na mafuta na mimi niko na mafuta. Ni mafuta iongezeano ndio ipate kufuka upande ule mwingine. That is why I'm encouraging so many of you, mkuwe wachungaji, mkuwe injilisti, mkuwe wa prophets, because the work ahead ni kubwa sana. Kanisa ya TB Joshua ni equivalent na hii stadium ya City Stadium. Ni 10,000 sita. Kukaa tu chini ni 10,000. Kukaa ile hii ya chini. Kukaa hii ya huko juu ni 5,000. Alafu ako na overflow tents 8 za 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunangangana na kanisa kama haka. Niketekera mudoka. Mudoka kanisa. Kanisa ni yaku. Kanisa ni yaku. We, Alice. Tenye diketekera mudoka. Anataka kukona nini yakwa? Atu hayari. Na ukawadhokia. We lati waku. This is not your work. Hii kazi ujui. We ni kuambiwa uliambiwa. Eda shika microphone hubiri. Toka uende. Hawa watu ni wa Mungu. Mreidhine gai. The shepherd is God. He's the owner of everything. He's the owner of the universe, the owner of heavens and the earth. So don't usistuke. Kama umeitwa Abraham, kamutu kanaitwa Lotu, kanaitwa Rutu Maroti. Yatakwambia Lot ndio Rutu na Kiswahili Rutu, lakini si Ruto. Rutu. Sasa kamutu kanakuja, kananinginia kwa baraka za mzee. Kondoo zikaongezeka, ng'ombe zikaongezeka, miguu shamba ikaongezeka, kila kitu ikaongezeka. Baraka mtu, kwa sababu unajua mzee sasa amepumzikaga, anakaaga kule na kambuzi kama odopoi hapa, anakaaga na kambuzi huko, ni kuchijia wazee, wanakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndeke mwanake kaketi kule ilia ya mwanake Ruto tasalia ngodu jaga hau wekethejwa. Anaenda kanatoa ile mzuri, kanakuja inachijwa wazee wa kule. Sasa kamzee kijana kakaenda kakaanza kuangalia. Nani deithagia? Nani nimega? Kuko noni. Rutu, biagira kena. Rutu, paranga be. Rutu, bori. Rutu, kamera. Rutu, rutu, nani ndoraga mugoda. Nani ndoraga bori. Nani ndoraga kena. Nani ndoraga kena. Ado ane marahuthira uru. Watu wananitumia vibaya. Huyu mzee sasa hata nitumia tena. Akaambia mzee, fanya hivi mzee. Do you know what? Mimi umenitumia vya kutosha. Adoko hodera leke. Haiwezekani. Kumbuka taku tutoke huko mpaka hapa. Kila kitu Rutu. Hii shamba yote nimesimamia. Hii mahindi yote ni mimi. Hizi buzi zote ni mimi. Hizi ng'ombe zote ni mimi. Alafu unakuja kila siku Rutu. Hata kuna haunipatiagi hata ofu. Sasa mimi nataka mzee akamuuliza ukwenda hata. Nataka sasa ukue na vitu zako na mimi nikue na zangu. Mzee akamwambia basi hivyo ndivyo umeona. Hivyo zako na zangu. Basi endo chague zako. Hapana, nipatie mimi, nataka mimi, usiniambie nini nichague zako. Mzee akamwambia hapana. Chagua yako, endo jichagulie ile unataka. Na ujikatie kule unataka. Kakijana kakajua na wewe utajua. Ujui? Kitaeleweka leo. Kakaenda kakakata shamba ile padi mnono. Kakaambia mzee kula ni kwako. Kakachagua zile mbuzi mzuri.
ishi ni yako. Ng'ombe mzuri mzuri, ng'ombe mzuri, akaenda nazo. Huyu mzee akaachua buzi zilikuwa na mguu tatu, ikide ni mguu moja hivi, ng'ombe zingine na macho, zingine zinakaa hivi, ikide iko na midomo mbili, mdomo imeangalia huko na huko. Hizo ndizo mzee aliachiwa. Mzee akamwambia, okay, beba uende. Kijana akabeba na akaenda. Alipoenda upande ule mwingine akakuaje? Mbuzi za huyu mzee zile zilikuwa hivi zikaanza kuzaa tukodoo tuzuri. Ng'ombe zikazaa ng'ombe mzuri. Zile nayo zikaanza kushikwa na magonjwa za rutu. Zikide ndio hiyo ni digana. Hiyo ikide ni kohoita. Hiyo ikide ni nini? Ile inatoka maziwa ya yellow. Na Gikuyu. Mastitis. Maditaite. Na Gikuyu sita maditaite. Maditaite. Ipo ndivyo mamangu anaitanga. Ng'ombe ni nani walile maditaite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakijana siku moja ikafika, unajua ilikuwa kitu waligawana kitu mwezi wa 8 wa 9 hapo wa 10. Sasa mwezi wa 3 mvua ndio hiyo ile ya Kongo. Unajua mvua ya Kongo ile inakuja kwa ile kamuto. Ikikukuta huko inakufagia na inafagia inaenda huko ukabani, inachezea wakamba huko, wanakaa vizuri. Unajua hiyo inakuja inatoka huko Kongo. Sasa huyu nani? Huyu mzee, huyu mtoto, dunia ikafanyika kama ile Murang'a, ile ya Murang'a. Ikafanyika ikapasuka. Ile udongo yote ya huko, kijana unajua ilikuwa mlimani na mzee alikuwa ameachwa huko kwa mawe matupu. Ile udongo yote ikapasuka, ikabebwa, ikapelekewa mzee. Kijana akawachwa kwenye mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi zake zote zikabebwa na maji zikakufa. Ng'ombe zake zote zikakufa. Ngamia zote zikakufa. Mzee akarudishiwa udongo. Mzee hakubabaika wakati alimwachilia, maana alijua yeye ndiye mwenye maono, si kijana. Kwa hivyo wakati mwingine usijali, maana maono ni mimi niko nayo ama ni wewe uko nayo. Usibabaishwe ati watachukua. Ngotile kodo magetwara. Ile kitu iko watakuacha tu hapo. Wale kuona kama kuona na no godie na utaenda tu na utafaulu na utashinda. Vita hivi tutashinda. Maana mwenye vita sio sisi. Hizi vita ni za Mungu. Kama wewe ni mchawi, enda uongezee. Kama wewe ni murogi, enda uongezee. Kama wewe ni Illuminati, rudi uambie kuna kitu walisahau kukupatia. Huyo jamaa hakufi haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo jamaa hakufi haraka. Kama wewe ni unakunywa damu, waambie hawakukupatia kamdomo kamoja kale kanavutaga. Alikupatia kuuma lakini hakukupatia ya kuvuta damu. Waambie wakuongezee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ujaribu uone kama utafaulu. Simameni kwa miguu yenu. Yes. Kama uko na hitaji lolote, sogea hapa mbele. Ningependa kuomba na wewe. Kama uko na hitaji, panda tu kwenye madhabahu. Wale watu wa kuimba waende huko. Kama uko na hitaji, panda kwenye madhabahu. Toa viatu yako upande kwenye madhabahu. Mzee, huko sio kule tulikuwa tunaenda. Hapa toa viatu upande hapa. Toa viatu upande hapa. Amesahau kale kavaisi roho. Pandeni hapa. Nichao ende. Ndike metuke. Siwataki hapa juu. Huko chini. Waimbaji down. Yes, mama tu hapa. Asante sana. Ulinibeba jana. Lakini si ulinipita kwa petrol station. Si ungeniambia ninaenda kukufa tu. Mwiyo hapo mlianguka kirasi. Waambie, walianguka kirasi. Si waambie, ambia mapepo mlianguka kirasi. Murahutirie moru. It was late for you. It was late. It was late.
Ni nyinyi naongojea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Kanisa tuimbe pamoja. Mikono yako juu. Huyo Mungu anakuja kukutendea. Viumbe vyote vinakutukuza. Wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Wewe viumbe vyote vinakutukuza. Wewe Masia, Baba, vinainama vinainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakutukuza Baba, hata sisi tunakutukuza Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Baba, tunainama tunainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Baba, tunainama tunainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe zote tunainama tunainuka. Kanisa, endeni mbele za Mungu. Hallelujah. Zungumza na Mungu. Mwambie akutendee venye unataka. Mwambie akutendee. Mwambie mwili wako hikire. Mwili wako hikire. Talk to God. Talk to him. He is here. Malaika wameshuka. Viumbe vyote vinakutukuza. Wewe Masia,
Baba, hii kazi waone watoto wako hawa, ukawabariki, ukawasaidie, wasaidie tu, wasaidie tu, wasaidie tu, wasaidie. Una uwezo, utireka yoye na tawe, utireka yoke igana ni nawe, utireka yoke igana ni mataku, ureka ike hoti, ureka iwe hinya, ureka iwake radimo. Imeni kanisa, imeni, tuimbe, mwite Mungu, mwite Mungu, mwite huyu Mungu. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, ndiye akubariki. Ni wewe Bwana, tasujudia mbele zako Baba. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu ni wewe. In the mighty name of Jesus Christ. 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 So it now. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I destroy every demonic power, every spirit of witchcraft, every spirit of Illuminati. I bring you down. Come out now. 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 Mwache sasa. Mwache huru. Mfungue. Fungua mapepo. Fungua mapepo. Mapepo toka. Mapepo toka. Come out now. Come out now. Come out now. Come out now. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out now. Come out. Come out. Come out. Get out. Nikujazwa. Nikujazwa. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Naachilia uponyaji. Naachilia roho ya uponyaji. Naachilia roho ya uponyaji. Kanyaga kiasi yangu. Sema Bwana Yesu, nitende sasa. Nifungue. Nifungue. Funga macho yako. Funga macho. Sema Bwana Yesu, nifungue. Nifungue sasa. Nifungue sasa. In the mighty name of Jesus Christ. I set you free. The mighty name of Jesus Christ. Kuna nguvu zinashuka. Unafunguliwa. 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 Take it now. Hallelujah. Tunasema hallelujah Yesu. Tunaimba na mbingu Bwana majeshi. Tukiimba hallelujah sana. Oh hallelujah sana. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Wachawi, Erogi, Rachel Maria, anza kubomoka. Bomoka sasa. Bomoka sasa. Bomoka sasa. Bomoka sasa. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Wachawi, waganga, warogi, Illuminati. Bomoka sasa. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Come out. The mighty name of Jesus Christ. You demon. Who are you? Come out. It's coming now. It's coming now. It is coming now. Come out now. With the power. The nguvu za Mungu zinashuka. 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 Come out now. Waganga toka. Waganga toka. Illuminati toka. Wachawi toka. Wachawi toka. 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 Toka sasa. Toka. Get out. Come out. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out of you. Fungua yeye. Fungua mikono yake. Fungua. Fungua yeye. Fungua. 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 Funguliwa. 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 The mighty name of Jesus Christ. Muleta tena. Muleta. Inua mikono yako juu. Yes. Tutahesabu 1 mpaka 7. Nikisema 1 mnasema Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwisha. Yote kwisha. Yote kwisha. Yote kwisha. Yote kwisha. Washawi toka. Washawi toka. Washawi toka. Choromoka. Teketea. Waka moto. Semeni moto. Semeni moto. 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 Moto wa Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nataka unitumie. Nifungue. Nitumike kwa nyumba yako. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come here. Yes. Shikana.
Shikana nywele. Come here. You are set free. You are set free. Come here. You are set free. You are set free. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Safe. Safe. You are delivered. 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 Jina la Yesu Kristo. Achiliwa huru. Unaachiliwa huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, una uwezo, una mamlaka. Kuna nguvu zitatoka. Mshike hapa. Kuna nguvu zitatoka hapa. Wachawi wa mikono yako juu. Wachawi, warogi na maagent wa shetani hawatakuona tena. Na hautatumika tena kama agent. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Ninakutenganisha. Ninakata network. Ninakata mipango. Ninakata minyororo. Ninakata nguvu za kishetani. In the mighty name of Jesus Christ. Uimbaji ilifanyika nini? Hakuna kama wewe. Na nini? Hakuna kabisa. Hakuna kama wewe. Baba hakuna. Haleluya. Tuna mikono yetu tuendelee na kumwabudu Bwana. Roho Bwana yuko kanisani. Mungu Baba yuko nasi mahali hapa tumwabudu Mungu. Tumwambie Baba hakuna aliye kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Bwana. Nasema hakuna. Hakuna kama wewe. Baba hakuna. Mimi nasema hakuna kama wewe. Bwana. Ni nani kama wewe Yahweh? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mafuta. Kama wewe Nipatie mafuta. Jehova. Ni kama wewe. Baba ni nani kama wewe Yahweh? Nani kama wewe? Mimi nasema Hakuna kama wewe. hakuna kabisa. Tena nasema hakuna kama wewe. Oh Yahweh. Baba nasema Funga macho yako. mimi nasema Na kumwagilia mafuta. hakuna Ishara ya kwamba umetengwa kuwa nabii kabisa. katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee na kumwabudu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tunakuabudu tukisema hakuna aliye kama wewe. Hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Haleluya. Kibali kilichokuwa na Daudi. Amina. Hakuna kama wewe. Hakuna kabisa. Oh, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Kuabudu
mbele za Bwana kila mtu. Tumwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana upate kibali kama Daudi, upate kufunguliwa. Umefunguliwa, ufunguliwa, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe. The mighty name of Jesus Christ. Receive all your gifts. Pokea vipawa vyako, pokea vipawa vyako. Waliiba, waliiba, zinarudishwa. Waliiba, zinarudishwa, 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 zinarudishwa. Yakakakakakaka. Yebebebebebebe. Yes. Yes. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Let the Holy Spirit fill you to your capacity. All the demonic powers and the angels of the devil will never see you again. Malaika watakutembelea. Utapaa na malaika. Utatembea na malaika. Yes. Nasikia nikuulize swali tu moja. Ningetaka kumpokea Yesu akuwe mkombozi wa maisha yako. Unajua ni Masai, na Masai hawakubariki sana. Lakini Bwana anasema hivi, hakuna kusudi kubwa sana kwako. Na kuna njia Mungu atafanya katika maisha yako ambayo itakushangaza. Anakuuliza, kumbuka ama uangalie jinsi umepata kibali kwa watu wa tabaka mbalimbali katika kazi unayoifanya. Mungu amekuletea watu wa tabaka, amekufungulia milango ambako watu wengi wanafikiria umeisha, unarudi unainuka. Utataka kumtumikia. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Nifute katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nitatumikia Yesu. Shetani sitakutumikia tena. Sitakutumikia tena. Nitakaa wa Yesu. Nitakaa wa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu. Asante kwa kumkumbuka. Asante kwa kumbariki. Ninavunja mikataba yoyote ya shetani, madhabahu ya kitamaduni, madhabahu ya kishetani, na nguvu zozote zile, na misingi na foundation zote
na madhabahu yoyote yale yaliyoinuliwa katika maisha yake, watoto wake, mke wake na hata kazi yake, yote nabomoa na muinulia madhabahu mapya na mzingira kwa damu ya Yesu Kristo, na muongoza katika muongozo wa nyota kutoka mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Thank you Jesus. Kuna mtu ako hapa, nasikia unataka kurudi. Umekuwa yes, wewe ni mtu wa kanisa ni nini, lakini kwa wakati mwingi umerudi nyuma. Ungetaka kuja kurudi kwa Yesu. Njoo tu, njoo hapa mbele, njoo tuombe na wewe. Kuna hiyo neema imeachiliwa ya ukombozi. Unajihisi tu dokoreto, haujakuwa straight na Mungu venye anataka. Kuja tu hapa mbele. Yes, pigeni makofi. Kuna mwingine. Simama hapa uangalie huko. Simama hapa uangalie. Kuna mtu mwingine yako hapo. Kuja tu. Njoo tu kuja tuombe. Urudi kwenye Mungu, kwenye mamlaka ya Mungu. Anataka kukuinua. Yaani vipawa zako zimezuiliwa kwa sababu you've not been straight with God. Kuna msichana mwingine, kuna kama msichana. Kuna simama tu hapa. Kuna kama msichana. A girl. Come forward. It is connecting you with, inakuconnect na kipawa chako. Sababu uko na kipawa na kiko juu sana. Lakini hiyo nyota imeibiwa na shetani. Na Mungu anataka kukuregeshea. Mungu anataka kukuregeshea. Mungu anataka kukuregeshea. Mungu anataka kukuregeshea. Kuja tu. Na kusubiri kuja tu. Hii ni nafasi ya mwisho Mungu anakutafutia. Kuna mwingine agari. Hii ni nafasi ya Mungu. Anataka tu kukutumikia au umtumikie. Atakubariki na njia ya kiajabu sana. Kwa sababu ulikuwa lakini ukatoka. Ulikuwa, you used to be a very good straightforward person. But umejikuta kwa sababu ya ile mazingira huko. Mpigieni makofi. Simama. Sawa. Semeni Bwana Yesu. Inueni mikono yenu juu. Semeni Bwana Yesu, nimekuja mbele zako maana nimegundua ya kwamba si yuko straight. Nataka kutoka leo unibariki, unifungulie milango, uniinue, nikutumikie zaidi. Naitisha mafuta yako yashuke juu yangu. Kutoka sasa vipawa vyote ambavyo viliibiwa na zirudi kwangu. Nguvu zote zilizochukuliwa na maajenti wa kishetani kutoka sasa zirudi kwangu. Sema amen. Baba, naachilia vipawa vya shine on you now. Let it shine now. In the mighty name of Jesus Christ. Mahali hapa sikutaka kuwa. Mungu anakupenda. Kuna mtu mgonjwa. Ndio huyo. Katika safari yangu katembea nawe pamoja nawe pamoja nawe katika safari yangu katembea
Shikeni sadaka zenu. Kila mtu ashike sadaka. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yes. Karibu tabibu wa ajabu na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa sifa za Yesu Bwana. Weke hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye wake ndiye hatupumzisha. Imbeni, imbeni malaika, sifa sifa za Yesu Bwana. Simama katika jina la Yesu Kristo. Utakapokanyaga madhabahu haya, utasikia moto utaingia, na huo moto unaenda mpaka mahali kuteketeza nguvu zote za giza ambazo zilikuinukia. In the mighty name of Jesus Christ. Panda. Yes. Yes. Simama. Ndio mkono yako juu. Father, the mighty name of Jesus Christ, I break every bondage, every demonic power, every force. Kuna vipawa ambazo Mungu ameachilia. Kuna vipawa ambazo Mungu ameachilia katika nyumba hii. Kama ungetaka, kama unajihisi wewe ni mmoja wa hao, si nyote, ni watu wachache sana. Kama unajihisi, kuja tu, kanyagisha tu miguu yako hapa mbele. Kanyagisha miguu hapa. Pokea vipawa zako. Pokea. Zimekuja. Take it. Take it. Take it. Yes. You are. Umefanyika. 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 Umefanyika already. Umefanyika ndio hiyo. Umefanyika already. Yes. Rinae. Yes, the mighty name of Jesus Christ. Yeah. Nami kuja. Walichukua uimbaji yako wakapeleka kwenye bahari. Wakafunga, walichukua CD ikapelekwa kwenye bahari. Na ni mtu
wako wa karibu, eti alitaka kukuangamiza, lakini Mungu ananiambia ni siku yako mpya, siku ya leo. Amesikia kilio chako, amesikia mahangaiko yako, sio nitengenezee. Amesikia mahangaiko na mateso, toa besi. Amesikia mahangaiko na mahangaiko yako yamefika mwisho. Kutoka siku ya leo hautakuwa vile ulikuwa. Kutoka siku ya leo uimbaji wako utakubalika, utakukulisha, utakulipia nyumba, utakujengea nyumba, utakununulia shamba. Uimbaji wako ndio utakao kuwa baba, bwana yako, baba yako, mtetezi wako, mlinzi wako. Uimbaji wako utakupeleka kwenye mataifa. Utatoka taifa hili ukienda taifa hilo lingine. Kuna wimbo, kuna nyimbo 3 Mungu amekuweka ndani yake. Umeanza, umeziandika 2, umeandika na kuna moja unataka kuandika. Hizo nyimbo zitakuwa hit. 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 Ni salama. The mighty name of Jesus Christ. Ni salama. Thank you. Yes. Sankara. Kuja. Sadaka shikeni, mwekelea tu hapa kwa madhabahu, wekelea hapo. Wekelea hapo kwenye madhabahu. Wekelea kwenye madhabahu. Yes. Ni salama. Ni salama. Ni salama. Ukiwekelea sadaka inenee, nenea hiyo sadaka. Niambie kitu. Niambie jinsi ungetaka Mungu akufanyie. Niambie Mungu jinsi ungetaka Mungu afanye. Kuja hapa. Ngoja kidogo. Ni salama. Nataka Sankara, tumefanya na wewe kazi, lakini kule umetoka ni mbali sana, na kule unaenda ni mbali, lakini umechanganyikiwa na maroho ya kishetani. Watu walikufunga kwa sababu wewe una kipawa, na walikufunga ndio uangamie tu, uteseke, kwa sababu hawakuwa wana nia tu ya kukumaliza, lakini haujielewi. Haujielewi. Nataka maswali nasikia na niambie, nikuulize. Ungetaka kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Ungetaka kuokoka? Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kutoka leo shetani sitatumikia tena. Nitatumikia Mungu, nitatumikia Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Sema amen. Kanisa sema amen. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka ya kiajabu. Ulimtoa huyu mtoto nchi ya mbali, ukamvukisha katikati ya meno ya simba na machui na maadui. Ulimpitisha katikati ya watesi wake, ulimpitisha katikati ya waliotaka kumumaliza. Amefika nchi hii ya Kenya, na ndio Baba ukasema unaenda kumuinua. Na ng'oa laana za wazazi, laana za mababu, uchawi na waganga na walogi wote kutoka DRC. Ninamdisconnect na wachawi na waganga wa Rwanda. Ninamdisconnect na wachawi na waganga wa Uganda. Ninamdisconnect na wachawi na waganga wa kutoka kwao waliomfuata hapa Kenya. Mizimu na nguvu zote za giza na misingi ya shetani iliyomwandama na inaomwandama yeye na mtoto wake na mke wake
ninaikata na kukata katika jina la Yesu Kristo. Ninakata umbilical cord yake inayomshikanisha na laana na nguvu za giza na maovu aliyoyafanya. In the mighty name of Jesus Christ, I want to release the Spirit of God to be in you, that from today you will be a servant of God. From today you will work in the sanctuaries of God. From today you will never be tormented by demonic powers. From today I consecrate you, I anoint you, and I set you apart for the purposes of God. I give you power to uproot, to destroy, and to overthrow, to build and to raise. In Jesus' name, amen. You're free. Sangara, unyenyekee. Unyenyekee na ukae kwa nyumba ya Mungu. Umesikia? Sio lazima ukae na mimi hapa. Sio lazima utufanyie kazi hapa. Lakini unyenyekee. Uheshimishe baba yako na uheshimishe mama yako. Umewatia aibu ajabu. Mpaka uhubiri wao umetiwa doa kwa sababu yako. Uende ukitoka hapa, uite mama yako, uite baba yako. Uambie umeokoka. Upige magoti mbele yao, wakuombee, maana wewe ni mtoto wa kwanza wa familia ambaye una baraka za kiajabu, lakini utaangamia usipojijua. Lakini kutoka leo Yesu amechukua maisha yako na hautapata, lakini kwanza uende mpaka kwa baba yako. Kuna vitu ulifanya wakakasirika sana na wewe kwa sababu yako. Pata bitterness kubwa sana kwa sababu yako. Naongea ukweli ama naongea uongo? Yeah? Ni ukweli. Uende leo uwapigie simu tukiwa hapa, uambie umeokoka na unataka kwenda, muongee na wao. Ukifika huko upige magoti chini, mama yako akurelease, na ile bitterness iko na baba yako akuachilie, ndio akupatie baraka za mzazi. Umenielewa? Asante. Makofi kwa Yesu. Ni saa 8 na watu hawataki kuenda. Ni kwa nini hamtaki? Kuna chai? Kuna chai? Karo. Semeni, Bwana Yesu, niokoe, niongoze, nibariki kutokana na maadui, kutokana na wanyama, wasinzi, wachawi, warogi, wa Illuminati, wa devil worshiper. Kutoka leo wewe shetani sitakutumikia, hautaniona, hautanisikia, hautasikia harufu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Baba, bariki kikombe ya chai na ubariki sadaka hii. Wote hawa wakumbuke, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wanapoenda nyumbani wiki yote. Hallelujah, you are the great physician, Jesus Christ, Son of the living God.